Hallelujah. Hallelujah. Chachi za kiroho ndio hujuanga tu. Indumba. Indumba. Indumba lera roshine shine kwa kegoni konara. Indumba. Indumba. Indumba lera roshine shine kwa kegoni konara. Hari nyesa nimeti Mungu baba na mti. Pomfa anasina ndo mana ni muziki. Makasisi wanajua mpaka pia manabii. Indumba, si lazima ujishi kwenye disco wakusi. Kuja kwake jemedari jineguwe tafadhali. Kwa furaha na midundo kwake godi kule idensi. Indumba. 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 Chachi za kiroho ndio hujuanga. Bamama usini ndumba. Bapapa usini ndumba. Abasiani usini ndumba. Lara usine shine kwake godi kunara. Mama kushini ndumba. Papa kushini ndumba. Nyari nyesta mama. Abasiani kushini ndumba. Lara usine shine kwake godi kunara. My Savior Jesus, my God, my Lord. My last lara kodi kwake godi kunara. Lara usine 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 Lara usine Lara usine Maombi kifika na Mungu anajibu one time. Maombi na work. We sister maombi na work. Maombi na work. We brother maombi na work. Ukiomba Mungu atatenda. Unachotaka yeye atafanya. Backstage waganga hawawezi. Backstage shetani utoroka. Kwa jina lake mapepo ya toroka. Hata magonjwa yote kwake yanapona. Tunawasha moto wanabaki wanachomeka. Nijile sio ndumba ndugu yangu okoka. Kokote tunaenda we shetani chomeka. Ni hari nyeso. Lara usae. Lara usae. Lara usae. Maombi kifika na Mungu anajibu one time. Lara usae. Lara usae. Lara usae. Maombi kifika na Mungu anajibu one time. Nisala nichepe. Mwana wa isala nikule. Tachiza kiro. Nisala nichepe. Ni Tambu walicheza zilizo lingala. Lakini ziku hizi wanacheza za kiro. Tambu walicheza zilizo lingala. Lakini ziku hizi wanacheza za kiro. Mahari nyesa na danganya. Awapi nataka ni goma za Mungu za kiro. Hari na danganya. Awapi nataka ni goma za Mungu za kiro. Nilicheza bolinga na ngai. Ila bado Mungu wangu linitunukia. Disco kumi nilicheza nikatesa. Ila bado Mungu wangu linivumilia. Nakumbuka tu papa lolo. Ila huku niacha solo. Papa lolo. Ila huku niacha solo. Vile ninaishi bana ushuda. Sitaki kusaliti kama Yuda disciple. Hata nienda straight unanita bado. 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 Walioniona kijijini wakati niko chini wanaweza kukusimulia. Ulinda sule ibizo tukapatana mjini anaweza kukusimulia. Sima harini sana dangani. Awapi nataka ni goma za Mungu za kiro. Nadanganya awapi nataka ni goma za Mungu za kiro. Bahari nyesa nadanganya awapi nataka ni goma za Mungu za kiro. Hari nadanganya awapi nataka ni goma za Mungu za kiro. Usione naimba na ngara na tamba mwendio so kwa nguvu zangu. Ni kwa neema huruma na fadhili za baba. Dona znani beba. Hajani acha hata one day. Nitamusifu mimi daily. Ibilisi uwezi ni Batman. Mtamsifu toka Monday hadi Sunday. Hata waseme watukane injili ya Bwana mimi kwake nitavumilia. Wakiniona na kandai wadhani ni majuju ila kwake nitakimbilia. Mama harini sana danganya. Awapi nataka ni goma za Mungu za kiro. Hari na danganya. Awapi nataka ni goma za Mungu za kiro. Au wapi mnataka nini? Goma za Mungu za kiro. Hari nadanganya. Mnataka nini? Noma sana. Yeah. Indumba is the building. Noma sana. The segment of gospel building show and of course you already know we fire.
Absolutely. Every Friday night from 9:30 p.m. to 11:30. Okay, see 11:30. So it is already. Absolutely. I forgot that. Anyway, bro, karibu sana. Asante sana man. Ndimba. Yeah, maze. Sasa, I mean, nataka ujintroduce wewe mwenyewe. Vizuri yeah. Sasa. Enye si mimi nimekuintroduce. Okay, it's your boy Harry Niesta. I'm born again. Najua kuna wenye wananijua kama Proniesta kama producer, but hapa niko kama Harry Niesta. Nashukuru sana for the support. Kuni welcome hapa maze, each and every time maze. Mnanipatianga support, mnakuanga number one. So the main reason that I'm kuja ku launch ngoma hapa ndio place number one. So nashukuru sana maze. Humble yourself before the Lord. Okay, humble myself. Anyway, so bro, unasema uko hapa sababu ya wewe ni msanii, you know? Yeah. So tusiende sana kwa hizo vitu zingine. Yeah. But I know a little things about you. Yeah. Rita ni kama kuna vitu angependa kujua. Yeah. Na pia kuna some other fans who are watching us for the first time. Yeah. So to you Rita, for the sake of our fans. Yeah. Karibu sana. Nashukuru sana. Tuseme sai. Tutume I saw that coming. Like, really? Yeah. What tunajua Harry Niesta kama jina ya usanii. Yeah. Lakini jina yako kamili. Yeah. Okay, jina yangu kamili Mr. Kusema, because by the end of the day unajua nikisema jina yangu kamili like hakuna msa najua. Like okay. Nikipotea ama kitu kifanyika watapata kama Harry Niesta, so okay. Hiyo ingine maybe ni kupatia nitumieka kitu alafu no problem. Yeah. So umefanya mziki for the last how many years? Uyu ni msani wa serikali. Okay. Alianza mziki kitambo like almost a decade, right? Yeah. Match up of music for I think 6. Yeah. I think 6, yeah. Oh. From 2017. Mm-hmm. Yeah. So 2017. Ni chome. Sawa, ina shida. Uliko wapi 2017 uliko? Ulikuuliza hiyo swali. Uliko wapi 27 class ngapi? Class 7. Oh, you see. Ah, class 7. Now, ulianza muziki hiyo ndio time ali? Ah, is it the time that you discover talent ama talent ilikuja before? At that time I think nilikuwa namaliza chuo. Uh-huh. So hiyo time ndio nilikuwa na venture in music sana. Mm-hmm. Sasa day one kufanya music sasa nikawa nimefanya first song serious nilifanya 2017 hapo November. Mm-hmm. I think hapo November kingia day hapo ndio nilianza my music. Mm-hmm. So nilikuwa nilisha toka chuo nini chuo. Mm-hmm. Nikaingia kwa music. Yeah. So yani kwa kila artist tuko na challenges zake. Yeah. Can tell you that for sure that like how kama wewe kama Harry Niesta, how have you been able to overcome these challenges na kupush on? Because yeah. It's not easy sometimes. Kuna sometimes maybe we feel could give up on the way. Yeah. But what has made you to be that strong enough to overcome these challenges? It's okay. I think ni kujua tu purpose. Najua yeah. If you know your purpose sometimes kuchoki na kuwa ngumu sana. Most of us tunachokea kwa njia because some due purpose. We start something because others wanafanya ama ni kwa sababu tu tuna, but kujua mimi purpose yangu ya kuingia kwa music most okay, acha niseme mimi nafanya gospel but purpose yangu ni ministry ya God. So sihitaji like nione sijui material things sana ndio ni feel like lazima ni push. Yeah. Kuna so many things nitaona, maybe kuna wasee wamekuwa wamechange wametoka kwa madrugs ama msami film azeni nilisikia track yako nikani bless. Uh-huh. Hiyo ndio inafanyanga ni push hizo mambo zingine nini zinisaidia yangu au sijui mtu alinipatia deals sijui nini pesa azi hizo haziwezi ni push kuona like wasee wanapiga step. Wanasema mazee Harume ni inspire somewhere. Place moja hivi zinafanya ngani. Siwezi tamani like ku give up ama kusimama like niseme limechoka. Yeah. Wow, that's so nice. Yeah. Ukitaka kudefine your writing process when it comes to writing of your music. Yeah. Unaweza sema ni scriptural ama it's something that you know ina come up. What can you say that is your process of writing your music? Okay, gospel lazima ikuwe spiritual but mostly mi usemanga like for me kitu ilifanya like nikae chini mostly nikiandika ngoma na semanga like
Mimi nilikuwa napenda kupati sana huko nje kidogo, lakini time yenyewe nilikuwa born again nilika hivi nikasema nataka kufanya music. Nini nitafanya pia nikiwa kwa Christ na feel tu kujibamba bado. So my music bado nakuanga inspired the way things ziko. But lazima pia niangalie like audience pia watu wagani wana feed na get. Ina depend like audience yangu nataka ifikie audience. Uwezi fikia kila mtu. But kuna some audience fulani una feel like nikifanya this type of music na venye God atakudirect pia utapata like imewafikia sana na wame get what they want to hear from your music ya. Yeah. Oh, nice. Yeah. So nimeona kwa YouTube channel yako some few hours. Yeah. Ume release ngoma. Yeah. Unaweza tuambia a bit, a snippet of it? Okay, nime drop ngoma inaitwa ni wewe. Ni wewe in short ni God. Like when you sana semanga, hey, mazee ni kama maishi kwa fit unasema ni God. So ni in short tuna ni God. Ni wewe God like mtu ataanza kusema mazee harini aje, hey, mazee naona things ziko fit nianze wewe unajua nilienda mambo yakaenda hivi hazi. Niseme tu ni God mazee. So ninaambia sitaki kuambia watu na get. So nataka naambia God. Mazee wakiniulize anything nitasema ni wewe. So meaning because kama ninasema like God ni wewe, meaning lazima nipate kitu yenye msata relate nayo. Na get atabariki, ata make njia zangu ziko right, ata make vitu zina flow, anaondoa vitu mingi because kila kitu yenye inakam God mimi sitasema sijui nilipitia wapi kakuaje, nitasema tu ni God. So hiyo ni song yenye nilikuwa ninasema like kuna so many things God amenifanyia kwa life yangu. Vitu mingi sana kwa life yangu. But ni God tu amefanya like zika happen, una get, amefanya tu zika happen like on the way. So ninasema tu ni wewe God like. Nice. Siwezi explain more. Yeah. Yeah. That's really nice. But yeah. Tutakuja kwa hiyo and more. Yeah. Maybe later. Yeah. Yeah. But me, I have a challenge for you. Yeah. You started music 7 years ago, right? Yeah. And you started as a rapper. Sindo. Music wa rapper. Niko nayo ngoma bro. Ngoma yako kwanza. But I don't want to go to mimi nilikuwa nafanya nini? Sikuwa nafanya deep rapper. Rap nilikuwa na rap sing. So rap sing kuna deep rap na kuna ku rap sing. Ku rap sing. Sasa hapo ku rap sing ndio. Ku rap sing ni ile ngoma una get yenye inatembea. Niseme kama beats kama za Jima na nini unaelewa? Lakini mimi sikuwa rapper like maybe wa hip hop na nini. Mimi nilikuwa na rap sing. Okay, but sasa challenge yangu hizi kwenye maji hivyo. Ulikuwa na challenge gani tena? Niko na I have instrumental here. It's a hip hop instrumental. Rap instrumental. Sasa mtu mwa alikuwa anafanya hip hop ni Oliver Music. But mimi sikuwa nafanya rap. But mimi produce rap, but mostly sikuwa nafanya the hip hop music. Sikuangi atari na kama ni maybe ni hip hop ni zile za chords za melodic chord but hizi zingine mimi nafanyanga tu ma club bang. Yaani club bang ni zile muziki zenye zinatembea na get. Umenipata? But I see where you're going. You want to fail this test. And I'm not allowing you to fail this test, right? Yes. Take it away. Yeah. So I'm giving you this instrumental. I have two by the way. Maybe nitakupea moja. Uta choose moja. Hey, kangwana. Leo mkuache. Uta choose moja. So with the first song that you did. Ebu weka nisikie. Acha tuone. Sawa, isikie. You as a producer, awezi katai. Tutra ingine? Aya, iyo yuweke parking. Tutra ingine? Iyo ingine. Badi yuko sawa, sija katai kofiti. Okay. Test ingine. Okay, for the... Hii ni challenge atari sana. Alright, this is the second one. Okay. Lakini hii ni vibe ya Oliver Music. Wacha iende nisikie. Mr. Yesu anaweza nothing. Okay. Ni Yesu. Asa nataka uko unasema tu ni Yesu. Ah, okay. Tuende ba. Ni Yesu. Tuende tena ati ni Yesu.
ni Yesu. Unasikia bibi? Ni Yesu. Ampati ni Yesu. Yo. Ni Yesu. Ati nasikia kina ni Yesu, ati nasikia kina ah. Ni Yesu. Ah, ni Yesu. 1 2 Ni Yesu. Ati God amenibeba kweli mimi niko fine. Maisha yangu nayo kweli yako fine. Nilitoka btere nikakuja nai na maisha yako fine, mimi najamba kwa Christ eh. Niseme nani kweli, muite nani? Niruke wapi ni aniseme nini? Niende wapi na niseme nini? Jina moja ninasema ni Yesu. Ah. Ni Yesu. Ah. Ni Yesu. Kata yuko. Baka pati si wangu ameniangusha. Sio mimi. Mimi nimejaribu hapo hapo akaniangusha. Don't blame on us, bro. Okay. But out of 10, that one I'll give you 8.5. Yeah. Ah, santi. Yeah. Wewe unajua utanipatia 10. 9. Ayo. Sisi paka vocalist. Mbona leo? Mbona leo? Shout out to you. Now, what, okay, now to this other question. What are describing your style of music? Mimi nafanya style inaitwa Zakiro music ni kama yeah Zakiro style music yeah yeah, yeah. Zakiro style music ni music na combining Kiluya na Kiswahili but ukisikia my music zangu napenda kuweka karingaringa na nini because hizi church za zanji za kudundu hizo so that's why unaonanga zinakuanga na energy hizo za zile za naelewa wala so na zita Zakiro because au wase ukiangalia benyo wanakuanga passionate wakiwa pale road wanakuanga ile serious. So music yangu mimi natakanga ya energy music na ukisikia like so mimi nimelelewa hizo church. So music yangu naitangaza Kiro style music. Ni yangu tu. Maybe yenye nimefanya latest ndio si za Kiro style music hiyo. Hiyo nimechapa kama vibe ya kichakacha vibe kidogo. But bado ni African tu. Nice. Yeah. Now when we left the last time we were here we were with this Tushike Mkono then we went back released Yesu Anaweza. Yeah. Si utupe akapela Yesu Anaweza tusikize kidogo then come back. Oh. Yep. Ati huyu Yesu ameniweza weza eh. Anapendeza endaje. Yesu ameniweza weza. Anapendeza wezaje. Huyu Yesu ameniweza weza. O mwana wa Ingo. Yani kweli chachi za kiroho. Yes. Ni Yesu. Huyu Yesu ameniweza weza. Anapendeza weza. Yesu ameniweza weza. Anapendeza weza. Huyu Yesu ameniweza weza. Anapendeza weza. Yesu ameniweza weza. Anapendeza weza. Sifa zangu baba zipoke, ai, weza kikubwa, wala kidogo,
mimi nakupa nilicho nacho baba. Sifa zangu baba zipoke, sifa zangu baba zipoke. Basi baba sifa zipoke, mana wewe wangu wapeke. Hata shetana kija mambo ya pote, ntampiga neno lako sio vita mateke. Sifa zangu baba zipoke, sifa zangu baba zipoke. Weza kikubwa, wala kidogo, mimi nakupa, nilicho nacho baba. Sifa zangu baba zipoke, sifa zangu baba zipoke. Weza kikubwa, wala kidogo, mimi nakupa, nilicho nacho baba. Sifa zangu baba zipoke, sifa zangu baba zipoke. Basi baba sifa zipoke, mana wewe wangu wapeke. Hata shetana kija mambo ya pote, ntampiga neno lako sio vita mateke. Kitu najua we unanipenda daily, mimi duniani kukusifu milele. Nyimbo kibune neno isiwekelele, daddy mimi na wewe hadi kilele. Kitu najua we unanipenda daily, mimi duniani kukusifu milele. Nyimbo ni kibune neno isiwekelele, daddy mimi na wewe hadi kilele. Mambo mawili mimi na wewe daddy, kwa kingdom yako nimekuwa mandani. Sina complaints, sina thoughts, maana life yangu nimeraniwa na we. Weza kikubwa, wala kidogo, mimi nakupa nilicho nacho baba. Sifa zangu baba zipoke, sifa zangu baba zipoke. Weza kikubwa, wala kidogo, mama nilicho nacho nanga. Sifa zipoke. Naomba sana. That's a nice one from Harinesta, guys. Yeah, you already know. Friday. Now, bro, you're really doing great work, by the way. But umekawia sana, unlike your artists. Yeah. Your close artists when you produce your music. Yeah. Kama yani producer, but you're producing for your artist. Yeah. What makes you like... you support other artists so much, and you've done a lot of work for upcoming artists na wengine wamekuwa industry. Nini uko motivate? Mimi life yangu mimi nime grow ngine kwa yani kiwish kuwa na wase. That's why unaanga kila msee anakuangalia like Haruna kaa kwa studio. Haruna is afanya music, but see each and every time una release music, because mimi na feeling anyone around mimi ama anyone mwenye ako next kwangu, like akirelease music ama akifa music, na kuanga nikawa mimi, because nasemanga like sometimes si lazima ni wewe. Yeah, God wanasemanga love your neighbor, ni kuona your neighbor akimove, even if wao move una feeling kama una move, hivyo ndio love of Christ. Lakini sasa kuna watu wengine unapatanga like maybe ana msana focus na yeye mwenyewe anajifanya music sana, anajijali sana kushinda wase wako next. So mimi na feeling like grown wase, na na believing like ni kuunda tu kama empire, one time huyo ukishashikilia huyo mwingine aenda shikilie huyo mwingine tena shikilie huyo mwingine huyo ashikilie, unaona mtakuwa mna expand the kingdom ya God. Yeah. Oh, to you Risha. So ukienda kipa ni msanii gani wewe kama Harinesta unaweza kuna kuwa kama yeye? Msanii. Mm-hmm. Msanii mwenye naishi kwa yake naye. Mm-hmm. Mimi ni kwa kutuna Holy Spirit. Okay. Hey, your story yani amekutoka hiyo. But sorry. In short nasema like mimi sometimes naweza wish na kufanya na msanii yote. Uh-huh. But mimi usemanga I think my collabs ni siwezi taka kufanya collab because nataka kufanya. Uh-huh. Naweza tamani sana kufanya collab because uh-huh. ime come to from nowhere. Ushaiona ile collab yenye mnakaa hivi mnafili hii collab ilitokea wapi? Because nitataka niseme for example Oliver Mbeshte yangu ama tuseme wakina Lady Bionyo na tulea tutawish, ama wakina Saizei tutawish. Mimi nitawish kufanya naye because nina feel ni jina bigi. Kitu ya kwanza kwa mind ukishaweka like kuna msanii mkubwa ama niseme guardian ni msanii bigi, una get? Kitu ya kwanza nishasahau God ndio mbigi, una get? So mimi sitakangi ile place yenye ninatamani mtu fulani because ni mbigi. So kwa mind number 1 nimemweka ni mbigi. So next ndio nitasema ni mbigi because anafanyanga gospel poa. So number 2 ni God. So mimi nina wishing like ifike tu right time yenye una feeling mnapatana, God ame direct na mkapatana mkafanya collab. But kuwish kukaa kutamani
sitaki kujipatia pressure like hey mazesi wezi si ah yeah. You as a producer, yeah, which artist do you enjoy working with? Producer kwa sahi like my best artist wa kuwork na ni kila mtu, lakini sasa best artist entry let okay. Maneno hapa hivi ni kila mtu lakini kuna msani, kuna like Oliver Music from 2024 like artist mwenye na work na yena tuko na chemistry fit sana, mwenye na feeling like anipati sana hard time and like ni msemo mwenye una, yani ni msani mwenye ameenda sana lakini anaweza kusikia unajua pia anaweza sema msheni ya Oliver Music I think na anafanya kazi poa sana pia. Nice. Yeah, na ni mo humble. Si usimuone tu kwa TV hivyo. Wewe jamani mo humble sana akiwa kwa studio yani, kushinda venye akiwa kwa screen. ndio maana natoa song back to back. Yeah, yani msemo humble anasikia yeah, yeah. Bible inasema ukiji humble at the yeah, time. Exactly. Yeah. Mazina God anamlift vinoma sana. Absolutely. Yeah, so bro, we have this new tune. Yeah. Mtapia story yake partly inaitwa ni wewe. Yeah. Yep. Yeah. Mm. Tell us more about it again. Yeah. Ni wewe. This song I think it inspire me. Me mwenyewe like hii song sasa nilijimbia. Mimi ndio fan wa hii song like vile tu nimesema kusema ni God. Sitaki yani ile ku explain. Like kama hujajua my production mimi sikuenda shule by the way. Maget. Na nikianza production kuna ma producer walikuwa like bro unafanya nini, imekuaje nini? But nikiona some of the artists sahi wanakuja tufanye kazi na get. Mimi nasema anga mwalimu wangu wa production ni God mazi. Then kwa ministry yangu venye tu mija ni yangu imekuwa ya ministry. Ile nyu nasikia anga sijui lazima ufanye nini. Najua ministry haiwezi kusustain. Mimi ministry dimen sustain tu. So that's why unaona like sitakaa ku explain mingi, nataka tu niseme ni God. Na sitaka kuambia mtu ni God. So nilikuwa naambia God ni aje. God mazi ni wewe tu. Everything yenye nafanya ni wewe. Kila kitu yenye nina wish, yenye nimepata, yenye sijapata, yenye nina wish kupata like ni wewe tu mwenye nitasema. Ukinipatia sitasema like mazeni nilikuwa na ujanja wangu ama nilisoma sana ama nilipata. Nataka tu one word tu ni God. Amenisaidia. So nataka endelee kunipush hivyo. Nataka yani sifa zote zimrudie tu yani. That's why uliona nilikama up na hiyo song na mimi ni bariki yani mimi mwenyewe like. Yes. Yeah. Street Outer HQ Music, yeah, produced by Harry Niesta. Imagine I'm just producing Angoma. Anyway, let's listen to it, then you come back. Wewe
Yeah, there you have it. Ni wewe by Harry Nesta Maze. Asante sana. You can be the judge. Kama imekubamba unaingia pale YouTube, right? Unaingia YouTube wapi? Okay, so ingia pale YouTube channel, unatafuta Harry Nesta TV. Ukifika pale una kitu ya kwanza una subscribe. Unasikiza kwanza ngome ikubless kwanza. Yeah. Unaisikiza inaisha. Then una subscribe. Then una like, una comment. Then una share. Hapo unatafuta unapata kama Harry Nesta, then TikTok unaweza nipata kama Harry Nesta underscore 254. Kila place tu unatafuta Harry Nesta na itakuwa baraka sana. But I thank sana maze ku support. Nimeshukuru sana, yani God awabariki sana sana sana. Amen. Yeah, maze. Ni kwa long sana maze. Yani tusika sana hivyo tena lakini yeah. Kuna msapa hivyo anaitwa Auxil the DJ anauliza swali yangu kwa artist wetu. Hebu ask him. Ka ashawa ikoniwa na ali handle aje your situation kama gospel minister yani. Okay, yeah, mimi nikianza by the nikikujanga Nairobi nilikoniwa sana. My friend Osulei Bizo ule artist anaezaambia wase ya nilikoniwa sana nikakoniwa do, but by the end of the day nilikuja nikarealize ilikuwa part of life because saa hii ninatumianga that kukoniwa kuambia mseni aje. Ilikuwa kitu ya kunilearn because ningekuwa sikuwa koniwa like ningekuwa nina feel kuna vitu ilini teach. Kwa hii jani lazima tu kuna vitu utapitia but zinakuwa hard nina away like zinakupatia hard flani ya kuelewa the industry venye iko. Si watu wote wako right na get that's yeah. Why kama wewe ni msanii ushaikoniwa ama wewe ni nani, nitafuta promise, nitafute like ukiangalia wasanii wote yenye nimework nao by the way kuna msata amelia because mimi sitakangi msapitie chenye mimi nishaipitia. So make sure you unaingia pale unatafuta promise ama Harry Nesta, wewe ni DM tu alafu come studio then tusaidiane tuone ni aje. Yes, Danadi anasema kali sana, we have Shamrock, kali kebaba anasema wow, say hi to Harry. Asante sana. Yeah, anasema I love this song sana Yesu. Ameniweza. Asante sana. Yeah. Mtu anaweza kuwa anauliza by the way, you have a branded t-shirt imeandikwa Yesu anaweza. Yeah, inamaanisha nini? Yesu anaweza ni movement under Lady B. Lady B ndio mama anatulea sana. So Yesu anaweza ni movement tunakuanga nayo kila Sunday afternoon 2:30 to 6. Ni Inter Dominion, unaenda church yako alafu tu join. Most ni ma artists na dancers wengi ndio wako hapo. So tunaenda pale ni place tunaitanga ku recharge. Oliver anaitanga place ya therapy ya wasanii. Njoo kuna wasani wengi ni wasani tu but hawana word. Kuna vitu mingi hawajui kuship. So tukienda pale tunajifunza ndio tukienda huko nje. Tuko sawa sawa kama wewe ni msanii ama mtu yote ni unafeel kukuja kuship na sisi kila Sunday 2:30 to 6 pale CPF House iko along Parliament Road. Unakuja pale utapatana na kila mtu. Yeah. Nice. God best. Nice. Now, Rita, do you have any other question? I don't have any, but to tell you that may God lead you. Amen. And may He be together with you. Amen. And may whatever you do may it inspire people. Amen. And may you be a blessing to the body of Christ. Amen. Yep. Yes. Wow. Yeah. Nice one. DJ Prince Kim and Semako tuned. Yep. And then I saw Auxil the DJ Ali request Ngoma Pastor kwa Hoodie Man is coming through by the way. Yeah. And bro, thank you so much for coming through. By the way, you can give a shout out to, you came with a team. Yeah. You came with your team. Hata umefaa vizuri kukumbusha. Yani hiyo sasa nimejipanga. Hey. Okay, by the way, all in all, mimi umeona nimekuja na team. Mimi ni Harry Nesta. So unajua ile movement yangu ya GJ ya wasanii pia. But pia mimi niko under management na inaitwa City Star. That's why umeona tumekuja na manager pale. I make sure msanii amefika on time na nini. Yeah. But nataka nini ku yani ku appreciate sana DJ Unique Maze for supporting us. Ametushika mkono. Hata yani huyu jamaa si ndio tunajua tu like. Tuko na ni then nataka ku appreciate sana Oliver. Oliver ni msanii wangu, ni friend wangu like ya. Ni msanii niambianga Hari. Hii jaribu hii inaweza hata retry Haruna weza like yani ni mse mwenye mimi na miningi. Kuna vitu mingi sana nimework na zikaende huko nje zikawork kwa sababu yeye amenipatia ile morale harusi jale like.
nimekuja na Masi ni dance, ukiangalia kwa ile video kwa hiyo video, then nimekuja na D da huyo anakuanga pia wangu kuna wasio anapigango anasema hello msanii uko na do yani wewe uko na pesa ile okay usanii nalipa bidhi usanii napei si nimekuambia mimi ni stangu mimi siendangi job kuamka asubuhi siwezi kudanganya na si atinateseka Nairobi so ukifanya god mimi naanza sema kama unafanyia god acha nikwambie okay kama unafanyia god kazi mimi for real hata kama kuna pastor ana watch anaweza testify ukifanya tu god tu kiwa serious god anaku sustain si lazima ukue na madu but kuna vitu zina run sana hata kushinda yule mse mwenye amekimbia mambo ya god huko huko anaamka 3 nini but kama uko tuna god kabisa god hawezi kuacha sasa utafanyaje mtu kazi kama mtu anaweza fanyia mwanadamu kazi akuwe committed na apandishwe cheo na wewe ukifanyia god job ukiwa committed life yako iwezi kuwa decent so kama uko hapo nje make sure unakuwa saved unafuatana na mambo ya god trust me uwezi hata ukihata ita ni okay. So then nataka ku big up Wikiji. Wikiji bidia. Wikiji ni huyo ni coordinator wangu. So ninataka ku big up Wikiji maze thanks sana maze forsa kukua coordinator yeye ndiye wamekaa chini wakasema hari maze unashinda studio sana man. So hebu tengeneza team yenye itakusaidia kwe hari bado kuna studio. Kwanza PA wangu Diana. The actress Diana Mikali yule naye amekuwa rada sana yani. But na mu appreciate sana. Yeah. Big shout out to Wikiji. Wikiji. Yeah, big shout out to Wikiji by the way. Yeah. Yeah, so tumepata hiyo tips ndio kutoka wasanii. Sisi yao. Au sikwe tu msanii kuwa minister wa Mungu. Exactly. Okay. Tutakuja kutafuta umesema ku produce music, maybe kuna artist anaweza pale. Yeah, kama unataka ku produce music ingia tu Facebook alafu tafuta Proniesta ama TikTok. Proniesta ama Harimiesta ama hata Oliver Music ama DJ Unique au watu ukiwapata tu watakuleta hadi studio then tujue ni aje sisi tunasemanga like tusemangi charges but ukikam tunaongea tujue tunakufavor na tufavor yeah. Kujengana yeah. Nice one bro yeah I really appreciate that mazena thank you bede see this sindo tumelaunchinga ama sindo nyinyi ndio yani haijai ime drop leo by the way kitu 6 anzee maneno ya god yani So najua bei tumeanzia hapa itapanda ikienda kabisa kabisa. Yeah, God I could bless kabisa and thank you so much for coming through and thank you so much for always coming back. Yeah, so next time pia vile tuliambia Oliver Music. Yeah. Ukuja hata na chai yani. Yeah. Wewe ni mzungu hiko. Yeah. Next one. So you can find these songs by the way on YouTube at Harinista TV. Yeah. Make sure you support that and it's a wrap for us guys. So yeah. So from me Kangona Oyaro, you can follow me at Kangona Oyaro on all social media pages and at Rita Wairimu. Thank you so very much for choosing to tune in to Heaven Bound TV since 9:30 p.m. until now. Thank you so very much. Until next time, same place, same time right here at Heaven Bound TV. And you can follow me across my Instagram page Rita_Wairimu. And may the good Lord bless you and keep you. Remember, people cannot recognize who you are, but let them recognize you love God and fear God. Yep. Next week, same place, same time. See you when you see us.